And a family at Rehema village in Nakuru County is crying for justice over alleged medical negligence. The family alleges that their daughter, Marvin Hanjeri, who delivered at Molo Hospital in the county back in the year 2020, has since been bedridden over alleged surgery gone wrong. The family now wants the medic prosecuted. The hospital administration says they are still probing the matter. Kukaa kidogo nikaona shida inaanzia kwa mgongo, nikaanza kuumwa na mgongo. Nikakaa nikaambia mzazi anipeleke hospitali. Kwenda hospitali nikaangaliwa, nikapimwa, nikaambiwa uzazi wangu umefungana. Kwenda picha wakaniambia wana hizo mashini, wakanituma Nakuru. Kufika Nakuru nikaambiwa niache hizo barua huko, watanipigia simu. Mpaka saizi wajanipigia simu. Lakini saizi nakuanga na shida ya mgongo, nadhani hiyo simu nafanya humo na mgongo. Wakati alifungua mtoto vizuri, madaktari wa alifungulia Molo, madaktari wa kuniliwa kumshughulikia hiyo siku asi akaonekana, wakati walimshona, wakati alikuwa anapata mtoto, akashona njia ya mtoto yote. Hasa mimi nimekuwa nikienda Molo na rudi. Nikaenda wakaniambia lale, akarara hiyo siku na kufanyia hiyo operation. Hiyo siku alilala, wakaniambia nilipe kitanda, nikalipa. Na tukatoka huko, wakatuambia tutaenda siku ingine, tukarudi. Wakati ulirudi, wakatuambia, wakampima, wakasema atarudi, ndio abuki kitanda.